Hujambo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima na ubuheri wa afya popote ulipo, na karibu tena katika channel hii. Na iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, basi hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ili uwe katika nafasi nzuri ya kuweza kupokea taarifa zaidi na zinapowekwa. Katika taarifa niliyokuletea hivi sasa ni kuwa Papa T ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za kitamaduni zinazokwenda kwa jina Ohangla, na anajulikana kupitia wimbo wake unaokwenda kwa jina Pok Oketore, inayomaanisha hapajaribika. Basi leo hii ameweza kuachilia video mpya katika channel yake at Papa T Wonyarongo. Papa T ameweza kuiachilia video hiyo ya kibao kinachokwenda kwa jina Ranyisi Marahera, ambacho aliweza kukiachilia katika channel yake mwezi mmoja uliopita, na kufikia sasa kibao hicho kina mitazamo 123,000 pamoja na baadhi ya maoni kutoka kwa mashabiki wake. Msanii Papa T ameweza kuiachilia video hiyo leo hii baada ya kuwajulisha mashabiki wake kupitia mitandao ya kijamii siku chache zilizopita ya kuwa ataachilia video ya wimbo huo wa Ranyisi Marahera, ujumbe ambao uliweza kupokelewa kwa njia tofauti tofauti na mashabiki, huko kumpongeza kwa kazi nzuri anayoifanya. Jeff Wonyatanga ambaye ndiye mmiliki wa Utawala Studio inayopatikana Kisumu, na ambaye pia ndiye producer katika studio hiyo inayotambulika kwa kuzirekodi nyimbo hizo za Ohangla, naye pia hapo jana kupitia mtandao wake wa Facebook aliweza kuwafahamisha mashabiki wake kuhusiana na kuachiliwa kwa video hiyo yake Papa T, huku baadhi ya mashabiki wake wakitoa maoni tofauti tofauti. Video hiyo aliyoiachilia saa 10 zilizopita kufikia sasa, mpenzi mtazamaji, ina mitazamo 4,000 pamoja na maoni kutoka kwa mashabiki wake. Iwapo ungependa kuitazama video hiyo, basi fika moja kwa moja katika channel yake at Papa T Wonyarongo, na vile vile ningependa utoe maoni yako kuhusiana na video hiyo mpya yake Papa T. Asante kwa kuitazama video hii, usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe kwa habari zaidi.